Sindio nilikosema top 2 mna. Ndio so naweza mshota kipi. Stop the car, stop the car. Oh, fundi. Height ni ngapi mkono? Mkono ni ngapi? Mafans wanatakuja. Mkono ni 33. Mkono ni 33. 33. Is that normal? Yeah. Ushawahi patana na hiyo customer? Haijawahi patikana. Haijawahi. Haijawahi patikana kama. Hiyo ni 16. Bicep. So it's like it's the first time, eh? Kuna kama. Si lazima mkaribie sana. Si pia tunashuhudia. 38. Isaac the tallest. Giant. Ini sweater zangu bwana mtoto hapa kwa kiume sweater zangu ndio umeshaka mzee wa demi ni natoshi hapo ndio rest madam tano sio ni 47 and a half 47 and a half wewe I'm not going to be able to do it. 49. Sasa hii kufiti wamba.